Mimi kama meneja yake nakwambia kwamba hii hapa kazi ambayo imetoka na zitatoka nyingi zaidi ya hizi. Wewe ya, kama ya hii meneja yake. Eh? Yes. Yaani watangazaji sasa ndio meneja. Muache Tila, mweke pembeni kwenye hili. Nibakishe mimi. Kinachofanywa hapa ni kujaribu kuifanya kwenye new vision. Nikisema hivyo unanielewa. Like hii ni Raha ya Tunda ya sasa zaidi ambayo ina wasanii wa sasa hivi. Huyu ni Regent. Regent haimaanishi kwamba akiwa Regent ata yani anatakiwa kuimba zile za zamani tu au hata hizi za sasa hivi aimbe yeye kwa sababu yeye ni Regent. Anaongeza ladha mpya ili aweze kupata kitu kipya. Sio umenielewa, ndio kitu ambacho amekifanya Dully humu. Na singoma hii tu ya Raha ya Tunda, kuna ngoma zake nyingi sana ambazo zilipendwa humu na Watanzania wengi kipindi hicho. Ameendelea kuzifanya humu na amefanya na wasanii tofauti tofauti ambao nyie leo mnawapenda na kuwajua. Na nikikuuliza fulani ni nani, unaniambia fulani ni mkubwa zaidi ya huyu, kumbe kwa sababu wewe ni generation yako hapa. Let's say umezaliwa 2020. Obvious, mimi umezaliwa 2000 na miaka 2000 mpaka 2002, 2004 hivi. Lazima utakuwa unamuongelea Mario sasa hivi, lazima utakuwa unamuongelea sijui Harmonize. Kuna watu ambao utakuwa unawazungumzia kina Dayo, utawazungumzia hao, lakini tukiongelea watu huko wa 90 something huko, unaongelea watu wa 80 something, lazima utakuwa unaongelea kina Dully, kina Alikiba hivyo. So kubwa zaidi ni hichi hapa ninachojaribu kukuonyesha sasa hivi, kwamba Dully ameamua kufanya Raha ya Tunda sio kwa sababu tu iwe remix, ameifanya irudi kwenye new vision. Tumsikilize Prince Dully Sykes Brother Man ananyosha maelezo kuhusiana na huo mradi Raha ya Tunda. Hii ni new version kwa mujibu wa udidi wetu. Yes. Basi kama ni Didi kasema, mimi ni nani bwana? Dully. Yo, mimi ni Prince Dully Sykes Brother Man, na iachia ngoma yangu leo ya Raha ya Tunda. Nimeshirikiana na Yammy pamoja na nimeshirikiana na Yammy pamoja na Mbuzi Young Lunya. Kiukweli huu wimbo ni wimbo ambao nilishauimba pamoja na rafiki zangu Hot Girls, lakini nimeamua kuzirudia na nimezirudia ngoma zangu zaidi ya 3, 4, 5 hapo, na nimefanya na vijana. Kiukweli nimefanya ngoma tofauti tofauti. Yaani watu ambao nimefanya nao ma legend ni Twanga Pepeta ambao nimefanya nao Unifahamu, Sikufahamu we mama. Lakini ngoma zingine nyingi ambazo nimerudia na vijana. Kwa hiyo leo naiachia ngoma, na ningependa mashabiki zangu, rafiki zangu, watu ambao wanapenda mziki wangu na wanapenda nikiwa kila siku niwepo, basi waendelee kuingia kwenye mitandao, kwenye sijui niseme nini, labda platforms, lakini waende YouTube, waende kusubscribe channel yangu ya Dully Sykes, lakini wa comment pamoja na kulike. Hii itanisaidia sana sana sana. Kwa hiyo nawaomba sana sana, na Diana ukiwa kama manager inabidi pia uasisitizie kwenda kusubscribe, yes, channel ya Prince Dully Sykes.